What is the meaning of life? Well, the meaning of life is cocaine, baby. Cocaine! Please, just understand this. I'm not saying cocaine is the meaning of life. Mm-mm. What I'm saying, there is no life without cocaine, baby. Cocaine! You have to believe me when I tell you cocaine is the best thing. Alright? Cocaine is so good. Just listen to Rick James. Will a man named Rick James lie to you? Cocaine is a hell of a drug. Cocaine is a hell of a drug. But to be truly honest, what I mean by cocaine, cocaine is just a euphemism. This is your brain on drugs. Any questions? Euphemism for the word, just find the thing that gives you great, great joy. Those are the things that are meaningful in life. Like, for me, it's seeing people dance. That shit just gives me the heebie-jeebies. Oh, it makes me happy, man. Seeing people dance, I'm really happy. Al-Qaeda. See you, baby. Yeah. Al-Qaeda. Hey. Me mama is Al-Qaeda. Hey. Hey. Al-Qaeda. Hey. Me papa is Al-Qaeda. Yes. Al-Qaeda. Hey. Warazi wanabuya. Governor wakidigi ni lagunya. Donga gota ni kuliet mashashola. Senke ikiriet ni keuti. Kuachai kuakata tukizied. Smadi militant kuabuk. Judging from the video so far, you might not believe this, but nilikuwa msiwa CU mbaya. I was in the CU core, hardcore, never miss you. But I would always go to entertainment just to see people dance. Oh man. First, shule yetu. CU walikuwa na speakers zingine mwenda. Speakers yani, tulikuwa tunachunisha iromo kule yani tuna dance mbaya. But ukienda enter walikuwa na RCG, hata speakers zenye natumia sahi ni kubwa kuliko zenye tulikuwa tunatumia shule mzima. Wana 14-inch television. Ololaisa manze mulitukosea. Mimi nataka kusema sahi ololaisa tulikosewa. So, enter. Wanasikiza kutu tuspika tudogo, lakini venye watu wamejibamba. Watu wamejibamba. Hii style ya mabega manze kwanza ndilikuwa inaniua. Man, your style manze nilikuwa tunatoka CU. Kasabu mimi nilikuwa lala mapema. Mimi kama kawaida ni mtu wa kulala. So natoka mapema CU. Ikifika tu time dome imefunguliwa hivi. Mimi huyo lakini napitia entertainment kujionea haya miujiza. Bana ndo narusha bana mabega. Right, left, right, left. Kuna hii wimbo kama unaijua lazima pia wewe umerusha mabega. Wimbo ya Demarco, Bad Mind Energy. Man, this song brought out your dance feet, bana. Ah, yeah. Mkiwa funky tu yo wimbo ikianza. Boy, Demarco, Bad Mind is a elevator. Kila mtu. This song manze, it was a real Bad Mind Energy. Cocaine in the song, full of cocaine. The song was just cocaine. So his style manze likuwa extremely hilarious, but kuna style moja ambayo sitawahi sahau, sitawahi samehea. I'll never forgive people who dance like this, man. I'll never respect you. What way age between what work to 1991 na 85 hivi, nyinyi watu wote wa hiyo age hapo, hakuna moja wenu unaweza heshimu kusabi hii dance style. You know it, you love it, ndio hii. So Mosquito gave path to yet another dance. Kama umei dance your style manze ujui siyezi kuheshimu.
kuna kuzo wangu muhimu sana. That's a very respectable person. Very respectable person, sai, lakini siwezi mheshimu. Because I know, some point in her life, alidance hiyo style. Helicopter inaweza kusamea kidogo. Heshima inaweza kuja ukifanya vitu muhimu, lakini hii dance style, hata ufanye nini, hata kuwe rais, heshima yangu haiwezi. Watu hiyo age hapo, never, never. Mbozi dance hivo? No, unacceptable, unacceptable. Jiheshimu nani bana? Ay, but it makes me happy. Kuna watu waki dance. Kama kuna mtu wana dancing ya stela disai. Manze, joy le frau na nileteanga. The joy is immeasurable. Cocaine, man. Just do your cocaine, man. Yoni kama 1 kg, 1 million worth of cocaine, apple. But what am I to say, man? It's beautiful. It's